our country Kenya was tested in all ways. Kenya as a state was tested. Kenya as a republic was tested. Na pia rais wetu, after uchaguzi, Kenya got tested in terms of our rule of law. Na pia kwa maneno yetu yote ya democracy. Na mimi naona Kenya yetu imeenda mbele sana. But it is an ISO. When you are celebrating 1 year, since wa Kenya wote walienda kwa uchaguzi, bado kuna watu wako na ndoto ya kupeleka demokrasi yetu Kombokombo. We are here to celebrate our democracy, and we are not going to allow anyone, including the opposition, kuhujumu demokrasi ya Kenya. Na ndio maana tukiwa hapa, mimi naona it's a contradiction of facts that we are here in Kianyaga to celebrate 1 year since our president got elected. Na kuna watu pia Nairobi wanaongea maneno pia ya uchaguzi siku ya leo. Na ndio maana mimi nikiangalia hata hiyo mazungumzo iko Nairobi, mimi naona tuachane nayo, tuendelee na kazi.